Okay, niwega. Adwaga kitu murega. Hamjambo. Tumekuja tu kuwakumbusha. Hatujakuja kwa Gakendo Town tena. Lakini mmetusikia tukiwa mahali ingine sivyo. Tumekuja kuwakumbusha. Kura ya mwaka huu. Utajiuliza ni nani unaweza amini. Kuangalia na kulinda mali yako kama Mkenya. Ndivyo ikufanyie kazi. Ikupatia matibabu, ipatia watoto wako elimu, ione wakomba gharama ya maisha imeshuka chini, uwaze kuumia, na ipatia vijana wetu kazi. Uspo ajiri wale unaamini maisha itaendelea kuwa ngumu. Unajua hata kama ni kwa nyumba yako, huwezi ajiri mfanyikazi ambaye si mwaminifu. Angalia timu ya Azimio na wale tunashindana na wao, utaona timu ya Azimio iko na wazalendo wale wamekupigania miaka yote. Mnamuelewa Raila Amolo Odinga? Miaka yake yote amepigania wa Kenya. Mimi mnanielewa, mtoto wenu wa Mlima Kenya. Mimi unajua nasimama na haki yako bila kutingizika. Na unajua nikiwa hapo, nitachunga haki yako na nichunge haki ya kila Mkenya. Tukisaidiana na Raila Amolo Odinga. Kura kwa Martha ni kura kwa Raila. Na kura kwa Raila ni kura kwa Martha. Tumesikizana hapo? Ni moro tuikiria kura Adoin. Ono kikoro dole wanyo na gide doene doga maganawe. Niwewe gate jishoka gana dhuda. Niwewe nata ikiemele ya okenyari rode hau. Wete kire. Ationa koro idwele arato. Tohe to itesi ya depito tole amulima Kenya. O nasia nasiaku. Regawe na kaodo serious. Niwe menyaga niwele kogetuma. Moto igire ratirine. Wona nye no. Omenye no wanona nia. Ate no arugame na muige. Kwena dhena na gutari. Na wasira sira na kiboto, kirenya gatugeta ga kiboto mugageta kihoto. Wasira sira na kiboto, ndongi ukuona tigamatha. No amenye ngurugama na kiboto giaku ona astungethanirie namo, no tukumarugamirira. Urete wera tukurutire. Turugamirire indo siaku tutekunyarira. Turakwira atiriri. Serikali ya baba na Martha. Masomo itakuwa bila malipo kutoka nursery mpaka university. Watoto wa wanyonge waweze kupata elimu kama wa wengine. Na tukisema ni bila malipo, si ile ya leo unaulizwa malipo kando. Mama na baba watakuwa nyapara wa kuangalia wafisadi wasiharibu mpango wakikuuliza pesa kando kando. Kana tukwe mwete gyobesho na shukuru. Togo dodeka, togo tidekana na wafisadi, upate haki yako. Hii ni serikali ya kukuletea haki. Maisha yetu, tumepigania haki ya Wakenya. Mimi na Raila na wengine, tulipigana mkapata katiba mpya. Ni kweli au si kweli? Ona nyimete dhirikarine ya mugadha mwai wakivaki, mutigaire. Ni mwe ya tedaro ile katibeo, ona gukirare maikare ile ite. Ni mwe uo. Na nemoe ona doi madhirikarine. Deko ndo dadhile kwebanda kumuikiri ya siugo. No kugadugile moko makwa ne mobetwe. Dege bota kurema. Nese mberere dana ngeru. Ado mekwe da geteo meo bisino te kurumanaga. Modo tena geteo. No era la mwana wakia tuweke ndoreke tena geteo. Atumia kwe modo era la mwana kamwela tuweke ndoreka. Totikede doreka ona dhirikarine. Dhirikari yago dhikorumana. Mureo na vasi yako rumana na siyago turutera werako. Tokwe dado. Mego tuwala taratibu ujega. Mwa kararani ya muka kararani ya dhine wa obishi. Mwa toretera kirekanera ora mwa rekanera. Na muririka nage. Goteboro yongekoro na president yere. Ona shukuru. Etikikoro na edimasa meigana. Andu matare nyibia. Andu matena geteo. Matengipota kutongoria. Na wero raira ni mukuru.
ene mukuru mwai wake bakiagiukiria economy ya Kenya ri mwanake kana muthuri Kenya atanje mwagituretera we athiari mwanake kana muthuri ve mabida bururi ubataraga moko momiririe wira tacio maraira molo odinga mzee ambaye makoma hana hasira wacha wale wenye hasira wapate nafasi marakara makirikire matena tugerangero andu aitu Mudu wagiathana na hasira, mambo inaweza zambaratika. Tunataka watu wamekoma, watu wanaweza angalia mambo bila mapendeleo na bila chuki. Na hiyo mikono ambayo itampeleka kwa njia ile inayofaa na kuinua hali yenu ya kimaisha. Ni timu ya Azimio, timu ya Raila, Amolo, Odinga, mimi nataka muelewe ufisadi ni nini. Nwe adu igituga ungumania mwona gotaka uduka nini. Kenyatta, President Kenyatta, aratu elide ate, Kenya eteaga bilioni igire omuthenya. Nedea dome nye bilioni netado. Bilioni isho igire, igira eruo aduodea Kenya ginyamu anamukue. Omudu angenege o shirigi fote. Kwa huwa kwa omoshi wakue na adu atadato. Isho ne magana mere mafote, wena motu, wangima, natovesa tonini tu wako ura sukuma. Kwa huo, aishi ongumania, marago shuna motu wangima, nekiora idewe muhotu. Nekiota agiona besa siyadi vitale. Netuanyita nera. Mwigu waga mwishu wago kogeshagi mugashina. Nehoro ama, no mwishu wabia siyavorori, mudoranya mari ya kerede. Aroga giro dogo, akonio magego na akero ubarikiwe. Niodo niwa kakire kagia do, iheo. Tore kagia iheo hede ya siyasa. Ukariga niru watemea ketano. Oto hiyo nevi vino ya moko maku na kiradhi mokia gai. Ado ito, degera modu mbobotu ya tewabe wa kedo dukare. Lea, nondo gathurane na dhirikari ya gatagate. Odhurane na ke, na hakiri. Edha modo o kweboka, modo ongero uga mbele idoshi yaku. Modo siote onge, ni baba na? Oinae karobo karakera watogo okera tene. Okera tene, oka dhure madha, mena raida. Todo, tigiti yone ya doere, wadhura madha, ne wadhura raida. Na wadhura raida, ne wadhura o. No ririkana ga madha ni muthigari waku gukurugamira na jirere ya igwete andu anga imutigete kire mutigo na wega tuthio tukigeithanagia na ni ndake na tondu ni ndona ngirekia ni mwakoro mwoka na njira njega ni njunde tumi igutonya irore muriganetie nake kureo ureikiria madha ni uturo waku urathondeka thondeka yuturo wanyu wa ciana cianyu na watu cukuru rathimwei. Yeah.